ukiwa hapa. Mheshimiwa Rais amesema anataka wale wamehitimu miaka 60 waende nyumbani. Mheshimiwa Rais, tunakubaliana na wewe. Lakini anza na nyumba yako. Cabinet yako iko na watu 6. Kama ujui naweza kukukumbusha. Wamefika miaka 60. Wewe tuambie kwanza, mimi cabinet yangu nimepeleka nyumbani wale watu wa miaka 60. Msiingie tu kwa watu wadogo wadogo. Tuanze na maneno ya watu wakubwa wakubwa. Sakali karibu andwefu. Fukuji rano kumchangira chisee.